Oh, sadly, yeah. Sio umepanda? Mbona umepanda? Huko kumenyesha, huko unajua hii ni ile za conventional, ile rains, ile enyeo tunasemanga. Iko huko, ile natoka tu hapa baharini, pap. Hii ni nchi ingine. Huyu hata kumwambia kuja kile basi hawezi. Huko ni chonjo. Yake. Huko basi onaji. Kwa kuchonjo. Huko ni kama centro. Au minazi. Unajua chakula za huku sasa nazo zinakuwa haraka sababu ya joto. Angalia sasa hizo miogo. Miogo sasa zinaona. Ine? Hmm? Zini mitika ni hizi? Ni kawa? Hapa nasi kawa. Labda karafu. Naweza kwa karafu hiyo. Kitu kama hiyo. Huko ni kama Zanzibar huko. Najua Tanga na Pemba na whatever iko tu pale mbele chini. Sini hapa tu? Masema taenda longa longa. Naenda kwa mpaka boda. Mpaka boda. Sawa twende. Togo hizi korosho zipo utaziona. Hizi tulikuwa tunakula. Mandizi. Kuma zeba. Ala. Mama ni wazimu ama. Aone gari anakuja kuonea gari huko. Ngoja, ni kama jua ingia. Asindia. Shafi. Kwa chonjo hapa kuna kufuli ya mzuri kabisa hapo sawa hapo na hiyo wewe naona kama sina macho a very good in driver simu hata simu Josh Kimba. Jana wangu huyu. Sawa. My son. Rafiki yangu. Nashukuru. Goma na bamba. Sasa. Okay. Kuna vitu ndio nani hapo tukao. Kuna vitu ndio hapo. Oi. Oi, nani wapi? Modi wa? Modi huyu hapa jikoni hapo ndani. Modi. Hiyo hii kwa hii. Aha, yes. Na kwa hii. Wow. Perfect. Basi hii hapo kwa shamba katikati. Sawa sawa. Na ndio ile. Wewe. Sawa, asante. Ah, kuna kawa, ni miti tu. Kiko kwa shamba inapanda hiyo. Inapando. Oh, ile ni labda ni muhogo. Sio muhogo. Muhogo tunajua pia tu. Na nyingine hapo kando iko. Yeah, pia. Modi. Hapo tuko barabara. Barabara ile kubwa kule. Ah, hii yetu ya kuingia. Pale hivi upande wa kule. Ah, ni ile ni. Oh, ni mirangi ile. Ile ni mirangi. Mirangi ni gani hiyo? Ile rangi ya kutengezea. Visi ile una one rangi ile food color. Ile inatoka inatoka siku ndani. Nakato na zaliko na spiga kwa zile ndege ndio zinauza kule na kutengeneza nini kwa mtaa. Rangi inatengeneza rangi. Sisi ziko hapa hiyo. Iko hapo ni rangi. Ni kweli pale. Kwa zile ndege. Hii ndio dragon. Ile dragon fruit dragon. Uko na mingi?
Iko kule, iko kule. Oh, kwa shamba. Iko hapa hapa kwa shamba. Hapa hii ni hapa. Hii tulianza mwanzo tu tuliweka hapa, ndio tulipanda tena kujipanua zaidi. Na ime, hii imewahi kuzaa. Yeah. Ni sawa, lakini sasa hii mara ndio naona nchelewa haijapiga maua. Ile moja inakwenda kule. Ama kwa nini? Leo miti iko chini. Kama batalion tani wake bali wakiita kwa kuja. Alafu ndio ndio. Mhm. Ndio kuchezele. Hao ndio nataka kwa kuja na huko kwenda mpaka watu waseme huyu mtu. Hapa na majini. Na wewe unakuja tu kwa ajabu ajabu. Kuna ugonjwa kama kipindi. Mpaka gini. Sasa hizi ni jiwa za aina ni aina gapi? Tofauti tofauti. Naona moja iko na skirt, imefaa kiskati hapa. Iko tofauti. Zingine ziko sawa, zingine na ile. Zingine zina nyele mashungi hivi, unaona zile. Tofauti tofauti. Zingine za rama zimevalia kofia. Hizi naitwa ornamental bird. Bird. Sasa hizi zile zimelalia hizo. Zile ziko na watoto. Oh, zina watoto. Sisi tushatoa watoto wale wengine. Kuna mmoja kwa mtoto pale na yule pia kuna mtoto. Wengine ndo wanalalia. Unafungulianga ama unafungulianga zinatoka? Ah, hatuwatoi lakini waweza nini lakini tuogo pale kengewa wale. Wata wanawashika. Ah, jua hawa hawaruki sana. Wanaonea sana. Hakuna ile kuna watoto wadogo hapo hapa. Kile kwa ile kama mmoja kama kuku. Mwingine mkubwa. Mnakulaga hawa? Mkubwa. Wote. Wote. Inaanza sisi watapenda. Hawa kwa urembo. Ingia na sawa. Ndio, ndio, ndio. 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 Oh, kuna mtoto hapo tena. Mm. Ndio. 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 Kwa ngapi wapi hapa? Au ni mmoja? Ni mmoja. Hapa pia mtu kwa mimi mmoja anakufanya. Alikufa huyo. Mtafia kuna mmoja hapa. Wewe mtu. Mnawapa kadi kuzia hizo maafa. Ah, sasa tunaona watu wengine hapa wapi? Hapa kuna watu wawili. Oh, ndio amewa. Wao wana zama imani mbili. Kama jua kwa anapigana. Ya mdomo. Mama anatokea na vita. Unaona wao wanajificha na huko. Kwa kuna wale wanyama wanatakanga kama paka wanatakanga kuingia. Ah, hawangii, hawawezi hapa. Ni wapi inazibia? Nikija waya huko. Eh, kazi kwa. Sisi tunaweza kule basi. Last. Wow. Hizi ukifuga kwetu unaogopewa kabisa. Watu wanasema ile majini iko nao jamaa. Wanaogopa tu. Sasa hizi kitu zina majini hizi. Unaona zituma zinaleta pesa. Unaona wengine hawana pesa. Kama pesa ni hapo na pesa ndio zinaleta wanasema. Hii ni ngano. Sawa. Okay, join. Alafu kuko na wana ile mifenesi ni mifenesi.
Huni murini ama? Huni ni umbirimbi kama hivi. Oh. Na mbirimbi. Unajua ni mbirimbi? Ngaiyo nimeona. Nimeona. Oh, kwa hivyo umechanganya si yote ya kukula hapa. Ni passion. Hii ni mti gani mzee Leli? Sio passion. Inakaa kama passion. Sio passion. Passion ndio. Oh, hizi ndizo ndio imekuwa hivi. Tamfenesi ni unu mmoja peke yake au ni miwili? Tampa mzee. Pia kauka kwa sababu gani? Nini akauka? Kwa nini nikauka? Sielewi. Kabisa tena. Uonje kabisa. Kabisa. Hakuna maji fresh kabisa hata kwanza hiyo. Ni hapo Josh. Ni hapo. Si kutoa hapo South Africa. Sisi tutakuwa tukitoa huko. Umeonyesha hiyo swali hiyo. Umeona? Na minazi sasa. Hata pia kwa unaweza kupata watu wa Nakuru. Yeah, I'm not going to do that.
Dragon fruit. Tumeona. Bia chuma tumeona tuko hapa. Hii sehemu inaitwaje? Inaitwa Mazunguni. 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 Kikombero. Kikombero Mazunguni. Kikombero. Alafu eneo yote ni Ramisi ama Msamboni? Yote ni hiyo Ramisi Kwale yote. Kwale town. Ama hiyo sisi tuko Kwale. Area yenyewe hapo mnahitaji huko sasa. Hapa sasa tuko hapa tuko kwetu sisi. Sababu tumetoka Ramisi pale. Ramisi. Hapo amesema Kigombero. Oh, Kigombero. Sasa hiyo soko tumenunua. Okay. Kigombero. Kienda hivi naenda Kikoneni, basi unaenda hivi mpaka Mwanguni huko basi unaenda. Ukielekea ukiachelea mimi nimeacha nenda. Nimeona wewe kwenda Tanzania hapo unaweza enda hata mguu. Nimeona hata mguu unaweza katembea kweli. Ah, ndio. Sasa ni kwa chelami mpaka Lungalunga ndio ingie boda ingie kwa ndani. Sisi tuko Kwale County. Lakini sisi tuko kwa Kinango. Yaani karibu na Kinango. Tunaingilia Samburu hapo. Samburu. Kile basi. Tuko huko. Lakini huko umekauka kidogo ni kama pori lakini najua kote mimi najua Samburu sote iko najua. Huko tunalisha mbuzi. Najua kule kwa mifugo kule mambo. Ya kote Kinango kule basi kwa kujua huko ndio mambo yake. Huko kunanyesha wakati wote? Sasa usiku inanyesha. Huko mashallah sisi kwa kufuga wanyama chakula iko nyasi kwa wingi sana. Nyasi, maji pia ina shida nyasi. Kuna sehemu nyingine wapi kule kulikauka sehemu ya kwenu kule umekauka. Paka kukawa hakuna malisho wote wakabidi wahamishe mifugo watu walete huko. Unaona kule kwa lami nilikuwa chala msiona kule green miwa maji yani kule kukauki. Lakini uko kwetu. Sisi hapa sisi tuko na mito ile ya kusimama maji. Hata kama ni wakati wa kiangazi maji yanapita. Hapa imejaa maji. Maji ya kiangazi hapa kuna shida. Yule mtu ametoka wapi? Ule mtu atoka mbali. Eh? Ule mtu atoka mbali. Wa Ramisi. Ule atoka mbali. Mbali Kilimanjaro. Ule nafikiri anaenda mpaka Taifa. Ndio kisa kwetu mtu amepita, kisa mwingine ametoka Taifa. Baya huko mtu amepita. Ule sasa sijui ametoka wapi. Mbali sana. Sisi wote kule kukifurika sisi ndio tunaumia. Maji hujaa ile mtu atoka mbali unabeba maji. Ile pale bridge wewe nilikwambia pale kwa polisi pale kulijaa maji kwa hakuna njia. Sasa kule kuna havuki. Kuna mito hujaa maji. Ile njia wewe uliongia ile pale ya mchanga kwa kujaa maji. Mimi nilifungizika hapa nikabidi nitumie njia nyingine huko. Mifugo iko kwa malishoni ama? Ndio na malishoni. Yetu inaenda malishoni. Niliona anitumia kwa kichwa. Kwenda malishoni kwa ndio. Ni limao. Ndio. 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 Ndio
ile sasa inakaa kama kawa, ndio unasema nimechanga ile vipi inakaa kawa ile. Kuna mipapai, kuna mipapai. Ile shamba yako bado? Bado ile. Ah, mpaka mwisho kule. Kupanda migomba. Hiyo ni mipera. Mapera. Hiyo ni mapera. Hii ni fix? Ah, fix yafanya huku. Aya. Jamaa, hiyo ni jamaa tuletea. Kimeo. Mwaka tu bado mwaka iko bado nimejimina sasa ujue ila tupe njia kwa jao sasa kuna eh mwaka jao eh mmm kwa mzee wetu aitwa nani chuma ninaye Muhammad yupi wewe wewe ni Muhammad eh mmm yani kuna chuma mwenye ah onde imagine gapa iko moto. Hapo chungu ataenda kuonja yale kule. Hapa yako moto. Moto na inakaa sana kwa hapo ni kama imechemshwa. Hapo ukipiga shawa hapo. Moto sana. Sababu iko kwa jua. Imeanza kuwa imekuwa baridi. Aki angai. Hebu fresh kabisa. Hebu onja. Hakuna hata mwezi ukiata. Ala. Hauwezi pia kama hata kuna dalili. Ngoja usifunge kupati jamani. Nakuja tena. Wewe maji uko fresh. Sasa maji wewe. Wa. Yao. Kumone fresh. Yao man. Haya. Kile bazu kabara. Ine ball. Abina ball. Oh, na kwamba gani leo? Na rebe tu. Okay, na chumba maji huko. Sasa tuona ukia kwamba tutapata mtachungi. Ndio tangu tutachungi. Atakuja kujia maji kwanza. Bado hamjafikia. Lakini pia hapa kima kizima ile ya mchimba na mkono hapa maji iko karibu. Ah, huko maji karibu. Kima pale tutakuonesha kuna kima ya kisima. Hawakwenda chini mashini zile za kupanda kwa hajiendi chini. Hii tumeenda futi ngapi nani? Tumeenda mita ni mita 160 na kitu hapo. Ajabu kupata sehemu kama kosa. Tumepata mwamba basi tumebomoa. Unajua njoba ya huko maji yake hakuna maji chini. Hata kumshinda hakuna kitu. Lakini wanakuja sehemu za kwetu. Boli nyingi wasi. Kwenu ni huko? Niko tu nina la chini sasa kirimbo. Aha. Ile kwetu maji chini. Unaona hii papai pia mbegu ya yule kimeo. Ah. Yote ni kimeo. Tunabeba mbegu hii tunapanda kwanza. Eh.
yake unaona iko red na iko ngumu. Shida hivi iko ngumu. Hii ni mbegu poi. Biashara hiyo tunakata wiki moja na haribika. Iko ngumu. Sio kama ile za kienyeji hizo. Sika pale hata ifai. Hii ni kwa ngumu vile vile. Yosemu ameletewa na kijana. Jamaa kutoka Ukambani anatoka Kimeu. Kimeu. Angalia hii ni fix. Hii ni fix ile ya kutoka kule kwetu Ukambani. Na inasemekana ni ya last year. Hivyo hata hajamaliza mwaka mmoja. What? Na mpato angalia vile. Kuna venye kubwa. Hii mzee nimekuambia mwaka ujao utaanza kula hii. Inshallah. Utaanza kula hii. Nimeona kweli. Aha. Ikipandwa ikishafika ile size yako unakata. Si ndio mzeleli? Unakata hapa. Pande. Tip ikata basi na. Yaani kishaenda na ule mtu kitamwisho unakata ndio natoa zile. Hii afuatwa hii hii mizizi inashika kwa ile. Kwa ile hii mizizi. Uko na mizizi yake special hiyo. Ya naiona hii. Inashikilia hiyo mtu ime kama vile umepanda sinenda na ule mtu sasa inashika. Inashika kama mikono hiyo. Kama mikono hiyo. Hii simu Sheikh azipige hiyo. Kuna simu yake. Ndio dragon fruit ile unaona pale ile. Safari komo ipige mtu wa kule zimeka na kuja na weka. Sasa zimekaliwa asubuhi. Acha. Wana toa kule na kuja na weka. Ile mzizi na yote bila. Atole hapa, atole 10 watu. Hii hapa. Hiyo ni mta kumpekea mtu kufanya nini? Msaidie. Ya to ngenda kufanya baada. Hii mbona sasa hii kwanza nitachukua nitakumpekea jamaa. Unaona hii? Unaona sasa hii hapa. Kwa chimba tu kidogo waizika. Unaona huko mshasimamisha mtu. Waiweka moja hapa. Moja hapa, tatu. Mmoja uko katikati. Uko katikati. Utajianga na kamba. Funga na kamba kidogo sababu tunaenda. Ukifunga kamba ile ya kidogo tu baadaye. Ikishapanda, ikishafika ile stage yako umeka tairi, imeanza kupita ile wakati. Nakata pale. Nakata basi na kwa matanga. Sasa zinaingia kwa matendo zinaenda hivi. Kifika mwisho kuna kata kule mwisho. Yaani unaona kama hii panda hii kipande yoni zote kwa nishamtukulia hii ndio tutakumpekea lamu. Mwisho tu kuna kata kidogo. Hii imeenda sawa. Unaona hii iko na hata mimi kwa nishamwambia huyu mchagulia hii. Hii itakwenda lamu lakini ni sabia nje. Sabia. Kisha panda hii itatoa nyingi. Utakuwa wewe kila kitoka mataga mingi unakata. Unaona hii yote inatoka hivyo. Yote inatoka kwa ile. Inatoka huko. Eh. Kweli. Oh, hiyo ni kwa sababu. Unaona hii mizizi? Hii mizizi ndio iko. Ndio naona. Mfano hii mizizi. Unaona haina mahali ya kuni. Hatujaweka sisi ile nini. Lakini kishaweka hivi hii mizizi inatatia ile.
kama ile inajifunga, nisahau kukuonesha ile pale, niona ile pale ishashika, basi kamba haina lazima tena kuisha ile kamba, waiwekelea tu sababu ifuate ile njia, mizizi huko eh, mizizi yake inashika ile pale, ile kali ni dragon, ni dragon mizizi yake inashika, hata naweza kupanda kwa huu mwembe utafuata ile bro, inamaanisha kwamba ukipanda karibu na mtu mwingine umempa mtio wote itaenda, itaenda, lakini sasa itakosa, itakosa ile kuji kujitawanya, hiyo kujitawanya itakuwa yaenda tu, yaenda moja kwa moja, yaenda juu, ndio maana ikifika pale mwisho unakata, na kata ndio inatoa mia, sasa ndio inapakata wewe yote ile yote mbili. Nimeelewa sasa, nimepata idea venye naenda kwa ela mtafute mfuko mzele vito utamtilia. Ile katoni. Ile katoni. Kwa ile katoni ile moja mtilie. Utamtilia. Sawa. Bado hatujajiseti, ndio tutataka kuseti, ndio kuzipanda. Sasa tuziweka hapo kama kuzihifadhi. Mwana hizo bodi kwa zamani. Ili kutokia maji. Alienda kuki 90 sijui ni mia. Kunipata maji kisha nikakauka. Eh. Alikuwa atakaende zaidi. Ende 180, 200. Haiwezi ile. Yao kama mmechimba na mkono. Ama na ya ile, ya ile ya wale bofu ya ku hii mashine ya ku ya wameka nini inawaka, lakini anapanda juu pale, anakanyaga juu, ina inazunguka. Ile jamaa ona kwenye nyumba ile pale tumepata paka ile mwamba, mwamba ile ya maji ile chini, hiyo maji unaona ni hapo hivyo, hiyo maji imetoa kwa maji yao, hiyo maji tumechukua, ndio hiyo maji yote imeshikana hiyo ndani ya kuonesha maskari yetu hapo. Tafuta vitu kama hizo. Huyo ni German. Eh. German chapa. Ah, si German, si huyo ni Rot. Rot ile. Hello, how are you? Nisha kunusa hivi anakujua. Labu huyo ni wa? Ah, huyo hivi tumkuja naye ni jana. Huyo ni local tu. Ni wa jana tu. Yeah, huyo tumkuja naye jana mimi. Na wapiki kelele. Na kuweka naye pia. Asaidia ulinzi. Unafungulia kwa usiku? Siku wafunguliwa. Siku wafungua hawa. Hawa bado huni mgeni. Kwa ule wangu ningajiangea hivyo ange anda. Andala kujiangea hapa. Kwa ule moja juki. Alikimbia? Kama kimbia. Utoroka. Mi pia nililetea mbwa. Nika akakata kamba. Akateroka kumpata. Sasa ndio sisi tunatengezea. Hawa shakoya. Ule. Ule ni mgeni. Bingo! Bingo! Wewe. Haa, ndio kukuja nao. Mbegu hii, mbegu kubwa hii. Haa, hii ni kubwa. Hei, haa, bado mbadogo. Akija kuzaa hawa, nitakujia mbegu. Haa, mbakike wote. Hao inakuwa hivi. Tumeenda kuona mama zao hivi. Midude, mikali. Mikubwa. Haa, bado mbadogo. Umetoa wapi hawa? Hati metuwa Kanamai kule, majengo Kanamai. Kanamai yuko kwa Kilifi. Kilifi, Jamaa, rafiki yake, nini, nenda, tumenda kuchukua huko. Na mewajengea vizu. Na mahalipa kuota juwa na pia kuna mahalipa kuchukua. Unanga baridi sana huko? Kidogo huwa, usiku tunawacha rebe wanangia nini. Kwa chonjo,
Tukona kupe. Na kupe, ndio mkasipesha. Itamongesha. Mongesha. Sababu hamu ngombe ngombe wanaleta sana. Kila wiki tunaogisha na osha. So mbuzi uko na mbegu gani? Mbegu tuna hawa galas. Hawa galas. Galas nao madawa. Jamaa tuletea kutoka sehemu ya Samburu Samburu. Oh, eh, huko Samburu. Eh, ziko hapa Samburu. Tuletea gala. Sisi ndio tunalisha hizo gala huko. Basi nayo na gala. Tunatoa kwa mahali unaitwa Mova. Karibu mpakani wa Orma. Orma. Wengine wanaendea Tangarusa. Okay. Sisi kuna jamaa tuletea sawa, kuna wengine watatu. Wamsema chuma size hii ile mirefu. Nitakuja nao. Ah basi, unaona na tunashukuru. Tumeshukuru sana mzee wetu. Unaona sisi tumpanda paka matoki. Ndio matoki nimeona. Hayo matoki haya. Ya kupika ndio haya. Ya kupika matoki haya. Haya matoki haya. Nipanda mingi. Tumpata mbegu kutoka Uganda. Huo ni mnazi ule. Ule ni mnazi. Tumpata mbegu kutoka Uganda sasa. Kila kipanda tunatoa toto tunapanda zaidi. Yote ni matoki. Nimeyatayarisha mahali pa kupanda haya ndio kupanda. Kuna tendo ile kupanda hii matoki, yote ni matoki. Ukishafukwa hiyo kisima wewe ndio basi. Utakuwa mwana hapo sasa. Moji. Nizi nazi. Haya. Wow. Ndio naanza nyaya. Kwa itakuwa sherehe mchele sasa. Wali. Kila kitu yote basi nazi. Hata kunde. Marage nazi. Mama yake anapenda hiyo. Eh basi. Hapo itakuwa sherehe. Wow. You want to see a rock?